Nikukaribishe katika mwendelezo wa ushuhuda, ulimwengu 7 za shetani. Ushuhuda wa kweli kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Benjamin Kikamona wa huko DRC Congo. Na hii ni sehemu ya pili. Mimi msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jackton Msafiri. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, tembelea channel yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promova TV. Promover, Promova TV. Ubarikiwe sana. Karibu tuendelee. Malaika alisema kwamba muundo wa dhana ya uendeshaji wa teknolojia iko hapa. Kila uvumbuzi wa kielektroniki ni njia ya nguvu za shetani. Wana alama zinazomloga mtumiaji. Lazima tuelewe kwamba wanasayansi hawashughulikii tu maarifa ya kisayansi. Kwa kweli, walichanganya maarifa ya kisayansi na maarifa ya esoteric. Kwa hivyo, unaweza kwenda chuo kikuu lakini hutachukuliwa kuwa mwanasayansi isipokuwa wewe ni sehemu ya jumuiya ya kisayansi ya ulimwengu ambayo ni chombo kinachokusanya wanasayansi wa uchawi. Uvumbuzi mwingi wa kiteknolojia hauna uhusiano wowote na maarifa ya kisayansi, lakini metafizikia na maarifa haya ya esoteric. Shetani anatumia teknolojia kama chombo cha geriba. Kuna uchawi katika teknolojia ya simu ya Android na Apple. Kuna utendaji katika Android ambao lazima uepukwe. Unaweza kuanzishwa na kuunganishwa chini ya ufahamu. Simu mahiri ambazo vijana wengi wanatumia zimejaa pornografia. Mitandao ya kijamii ndiyo makao ya nguvu za kishetani katika wakati huu wa mwisho. Kuna harakati za ajabu ambazo zinakusanya picha za watu kutoka kwa Facebook na kuzitumia katika matambiko. Mtandao unamaanisha nyavu nyingi na madhumuni ya wavu ni kukamata walengwa. Kwa upande wa TV kuna picha zinazosambaa. Watazamaji na mapepo na hata waumini wanapata mapepo kwa kuangalia tu picha za TV. Picha rahisi ya TV inaweza kusambaza pepo kwa watu wanaoitazama. Ngoja nikwambie kwamba nilikamatwa hivi karibuni kwa kufichua siri ya ufalme huu wa 3. Malaika alisema, mara tu kifaa cha umeme au kielektroniki kitakapoundwa katika ufalme huu, mmoja wa wanasayansi wao duniani atachaguliwa kukitoa duniani. Mpendwa, ni lazima ufahamu kwamba vifaa vingi vya kielektroniki vinatawaliwa kutoka katika ufalme wa 3 wa shetani, licha ya kwamba vinatumika duniani. Ngoja nikuambie, teknolojia ya simu za mkononi ilitengenezwa katika ufalme wa 3 wa shetani. Usijitie sana katika chaguzi na kazi ngumu, kwa sababu kuna mambo yaliyofichwa hapo. Unaweza kuanzishwa hivyo hivyo. Mashetani wameendelea sana kuliko wanadamu. Wanaweza hata kutumia picha za mwendo ili kuwaroga wanadamu. Picha za jeuri katika sinema huathiri watu. Picha za pornografia huathiri watu. Picha za sinema za kutisha huzua hofu. Matokeo yake, wanaweza kumvutia pepo namna hiyo, kwa sababu mapepo yanavutwa na uoga mkali. Watu wanapotazama sinema, akili na nafsi zao zinahusika. Ni kama wanashiriki katika matukio hayo ya kutisha. Kisha tukaacha ulimwengu wa teknolojia ya shetani. Tulisafiri hadi ufalme wa 4. Nilipofika katika ulimwengu wa 4 wa shetani, niliona barabara nyingi chini yake zilizokuwa na majina ya dhambi mbalimbali ambazo watu huzifanya duniani. Kila njia na barabara ya ufalme huu inatawaliwa na pepo ambaye ni mfano wa dhambi ambayo watu hufanya duniani. Idadi ya mashetani wa ulimwengu wa 4 wa shetani wanahusika kuwaroga na kuwasumbua watu duniani ili watende dhambi.
wanaweka wanadamu katika utumwa wa dhambi. Niliona barabara nyingi katika ulimwengu wa 4 na kila barabara ilitawaliwa na pepo mahususi kuhusiana na dhambi fulani. Nakumbuka tulipoona pepo wa uasherati barabarani kwake. Pepo huyu alipotuona tukitembea katika barabara yake, alisimama. Aliposimama, niliona kwamba alikuwa na viungo vya kiume na vya kike. Alikuwa mwanamume na mwanamke, au unaweza kusema hermaphrodite. Angeweza kujikusanya ili kujiridhisha kimapenzi. Pepo huyu aliitwa Manimona. Pepo huyu alipokuja alianza kufanya uchawi. Kwa kweli alikuwa akiwaroga watu wa ulimwengu kufanya uasherati na uzinzi. Mpendwa, kuna pepo nyuma ya kila dhambi inayotendwa hapa duniani. Mashetani hawa wanasukuma idadi ya watu duniani katika kutenda dhambi. Dhambi zote zinazotendwa na wanadamu kwenye sayari ya dunia ni matokeo ya udhibiti na uendeshaji wa mapepo. Mapepo hawa wa ufalme wa 4. Falme hizi ndizo zinazohusika na dhambi za wanadamu. Wanazihesabu na kuzipanga kwa kuwasumbua wanadamu kufanya dhambi. Niliona pepo wa uongo katika ufalme huu kwenye eneo lake. Pepo huyu amewezeshwa na teknolojia ya simu za mkononi, kwani watu wanadanganywa kirahisi kwenye simu. Watu humheshimu pepo huyu siku ya April Fool, yani siku ya wajinga duniani. Hata Wakristo husema uongo kwa makusudi siku hiyo. Pepo la uasherati linatiwa moyo siku ya Mtakatifu Valentine, watu wanapojitoa katika vitendo vya ngono haramu. Katika ufalme huu niliona barabara ya pepo ya ulevi. Niliona pepo wa umbea katika eneo lake. Niliona pepo wa tamaa katika eneo lake. Nikaona pepo wa taraka. Niliona pepo wa ajali. Nikaona wa kutoa mimba. Pia tuliona pepo wa ulevi na kuvuta sigara kwenye barabara yake. Chukua tu na uelewe kwamba dhambi zote zinazotendwa duniani zimepangwa na mapepo ya ulimwengu wa 4 wa Shetani. Dhambi zote ni matokeo ya kudanganywa na mapepo, kwa sababu dhambi zote ni za kishetani. Baada ya kutembea ufalme wa 4 ambao unasababisha kudanganywa kwa dhambi duniani, tulisafiri hadi ulimwengu wa 5. Malaika alinipeleka hadi sehemu ya 5 ya Lucifer. Ufalme huu ulitawaliwa na mapepo watatu wenye nguvu. Niliona pepo mwenye mguu mkubwa. Niliambiwa kuwa nguvu na mamlaka yake yako kwenye mguu wake. Yeye ni pepo wa muziki. Mpendwa, mwanamuziki yeyote ili apate umaarufu duniani inabidi asaini mkataba na pepo huyu, la sivyo hatajulikana. Na aliposaini mkataba atapata jina jipya. Majina haya wanapewa baada ya kusaini agano. Majina haya wanapewa na huyu pepo wa muziki wanapokuwa wanasaini maagano. Na pepo huyu atahakikisha kwamba majina yao yanakuwa maarufu, na kila mara wanapotoa albamu mpya wanapata majina mapya, majina makubwa. Wanamuziki hawa pia hupata maudhui ya albamu zao huko. Pepo wa muziki anaitwa Sanke, na wanamuziki wengi huimba kwa jina la mapepo. Wananukuu majina yao katika nyimbo zao, lakini watu wanafikiri wanazungumzia watu wa asili. Napenda kuwafahamisha kuwa mtindo wa uvaaji wa wanamuziki hawa unatoka katika eneo hili. Pepo wa pili anayefanya kazi katika ulimwengu huu ni mapepo ya magonjwa. Mara ugonjwa unapokuja, kila kitu kinapoanza katika maisha ya mwanadamu, ugonjwa hutumika kama silaha na mapepo haya dhidi ya Wakristo. Kisha nikaonyeshwa pepo wa mwisho kutawala ulimwengu wa 5 wa Shetani. Alikuwa ameketi juu ya kiti cha enzi, lakini nyuma ya kiti chake cha enzi kulikuwa na mti wenye matawi mengi, na matawi haya yalikuwa na minyororo na vitambaa. Malaika akasema,
pepo huyu anawatesa wanadamu, yeye ni pepo wa kizuizi. Malaika akasema, kwanza pepo huyu anaanza kwa kuwafunga watu minyororo. Ikiwa ataona kwamba bado wanasonga, basi anatumia kufuli. Pepo hili halitakuzuia kula na kuvaa, lakini kila wakati utakapotaka kuvunja na kufikiria kitu cha kushangaza, ndipo anapoibuka. Lakini wakati fulani anaweza kuja baada ya kidogo ulichopata. Kisha malaika akaanza kunieleza ukweli fulani kuhusu pepo hawa. Walisema kuwa pepo huyu hajali maombi. Sikuwa na tumaini nilipomsikia malaika akisema hivi, kwa sababu nijuavyo maombi ni nguvu ya Mkristo, na ikiwa tunashinda ni kwa sababu ya maombi. Inakuwaje maombi hayamuathiri? Unaweza kujaribu kuharibu kizuizi katika maombi, haifanyi kazi. Kumbuka hadithi ya Lazaro na tajiri. Lazaro alikuwa mcha Mungu, lakini alikuwa maskini. Kumcha Bwana kutakupeleka mbinguni, haitakufanya uwe tajiri. Maombi hayatawahi kuharibu maskini. Ni kutoa tu pamoja na maombi ambayo yanaweza kuharibu maskini. Ili mradi hufanyi kanuni za kupanda mbegu, pepo wa kizuizi hatahakikisha anakuwa katika umaskini. Kanuni ya baraka ni kupanda, sio maombi. Kwa upande wa pepo wa maskini, nilisema haogopi maombi. Unaweza kuwa na nguvu katika maombi na kuwa maskini. Siri ya baraka za kimwili sio maombi, bali ni kutoa pamoja na maombi. Hii inapaswa kuwa njia ya maisha. Ndio maana kila unapotaka kumtolea Mungu, pepo huyu atajaza akili yako mawazo mengi juu ya kile unachoweza kufanya kwa pesa zako. Malaika alisema huyu pepo atafukuzwa tu baada ya kutoa. Ulimwengu wa 6 wa shetani ni wa wachawi. Ulimwengu huu ni wa nguvu za shetani, kwa sababu watu wanaohudhuria ulimwengu huu ni wanadamu wanaoishi kati ya watoto wa Mungu. Wanajua maisha wa Kristo na miradi na matarajio yao. Wachawi hawa hutoa habari kwa maadui wa waumini. Dhana kuhusu wachawi ni kuwa wananyonga watu usiku, wanaua watu na wanaozuia watu. Mara nyingi ni vigumu kutambua wachawi. Unaweza ukakaa na mchawi kwa miaka mingi, lakini huwezi jua kuwa anashughulika na wachawi. Maana tabia ya kwanza ya mchawi ni mapenzi. Na maanisha mapenzi ya uongo. Mtu yeyote ambaye atawahi kukutana na mchawi atagundua wema na urafiki wao. Malaika wa Bwana walinichukua mpaka katika ulimwengu wa 6. Wakasema, Benjamin, twende tuone wachawi wanapata wapi nguvu zao. Tulipofika katika ulimwengu wa 6 wa shetani, nilimwona mkuu wa ufalme wa wachawi. Kiti chake cha enzi kilikuwa ndani au juu ya ziwa la mwali wa moto, lakini hakuwa akiwaka. Niliambiwa na malaika wa Bwana kwamba wale wanaofanya uchawi wanapata nguvu zao kutoka kwa mtawala huyo. Ndio maana wachawi hawaogopi moto, kwa sababu mtawala wao huketi juu ya miale ya moto. Wachawi wanaingia kanisani hata wakati watu wanaita moto wa Mungu ushuke. Wanaingia huku watu wakiimba, wanaweza hata kuwasikia wakiita moto. Malaika wa Bwana akaniambia, kitu cha kwanza ambacho mtawala huyu huwapa wachawi ni pepo msafirishaji. Pepo anayeitwa roho ya msafirishaji, kuwawezesha kufanya safari za astra, yani safari nje ya mwili. Wanaacha mwili wao nyuma wakati wa kusafiri katika safari za nje ya mwili. Wakati mchawi akiondoka kwenye mwili wake, hatoki nje ya nyumba kupitia mlango au madirisha, lakini ataweka uso wake ndani ya ukuta wa nyumba. Matokeo yake ataruka angani. Malaika wa Mungu akaniambia,
Lazima tutambue kwamba wakati mchawi ataruka angani, roho za msafirishaji zinamfanya aweze kuona ng'ambo ya ukuta na paa la nyumba zote isipokuwa ile ya wale waliozaliwa mara ya pili na kumcha Mungu, wa Kristo. Shukrani kwa roho hii ya msafirishaji, ukuta na paa za nyumba zinakuwa wazi. Kwa hiyo wakati wachawi wanaruka angani, wanaweza kuona kila kitu kinachotokea ndani ya nyumba zote. Ni kama watu wanalala nje ya nyumba. Malaika wa Bwana aliniambia, wakati wachawi na mapepo wanakuja usiku kuwashambulia Wakristo, tunadanganya ukweli wa kimwili ili kuwachanganya. Tunageuza nyumba ya muumini kuwa ziwa la maji linalowaka miale ya moto. Kwa hiyo hawawezi kufanya chochote. Wanaenda kwa kuchanganyikiwa. Ndio maana wakifika mchana kuangalia, badala ya kuona ziwa la maji, wangeona kila kitu ni kawaida na wangechanganyikiwa zaidi. Hawawezi kukuona usiku, ndio maana watakuja kuangalia mchana. Nguvu ya pili wanayopewa wachawi ni uwezo wa kuvaa sura na utambulisho wa uongo ili kuficha utambulisho wao halisi, kwa sababu wanaogopa nguvu ya maono ya ndoto ambayo Bwana amewapa watoto wake. Wanaweza kuvaa muonekano wa mtu mwingine au muonekano wa mnyama. Unaweza kuwa unaota unapigana na mnyama, lakini wanyama hawa ni vinyago tu vya wachawi. Kisha unapigana kuwashinda. Ikiwa utawashinda wanyama hawa katika ndoto, utaona kuwa mchawi huyu anakukasirikia mchana, lakini ikiwa wachawi hawa watakushinda usiku, utagundua kuwa wao ni wema kwako. Nguvu ya tatu wanayopewa wachawi ni uwezo wa kugawanyika, uwezo wa kuwa katika sehemu mbili tofauti kwa wakati mmoja. Roho ya usafiri pia huwawezesha wachawi kurekebisha au kubadilisha umri wao na kuonekana usiku. Kijana mchana anaweza kuwa mtu mzima, usiku na kupata watoto. Kuna watoto ni wachawi, lakini usiku ni watu wazima na wanachukua nafasi kubwa katika ulimwengu wa wachawi. Watoto hawa wana tabia ya watu wazima katika siku. Hawamheshimu mtu yeyote wala hawamuogopi mtu yeyote, kwa sababu wao ni watu wakuu wakati wa usiku, lakini afya zao ni za wastani. Pia ni wazee ambao hujigeuza kuwa vijana wakati wa usiku. Uwezo mwingine wanaopewa wachawi ni mawasiliano kupitia vidole vyao vya mikononi na vidole vya miguu. Kila wakati watu wakiwa wanazungumza juu ya matamanio na matarajio yao, wachawi hawa wataanza kugusa vidole vyao na kufanya vibaya. Wanaweza kurekodi mazungumzo yako na hata kuwaunganisha na ufalme wao. Wachawi wanapokutana kwa mara ya kwanza wanatambuana. Mchawi mpya anapohamia mtaani kwako, angepokelewa na wachawi wa mtaa wako na jirani, na atajiunga na udugu wa eneo lako wakati wa usiku. Kwa kweli kuna usimamizi sambamba wa wachawi usiku unaotawala kila mji na nchi ya ulimwengu. Ni wachawi ambao ni maskini mchana, lakini wananyakuliwa katika mamlaka usiku na matajiri. Wakati wa safari ya nje ya mwili, kuna sheria ambazo wachawi wanapaswa kutunza ili kuepuka usumbufu. Hawapaswi kugusa au kuiba vitu vya nyenzo. Hawatakiwi kuwa nje ya mwili zaidi ya mchana. Vinginevyo, roho za wasafirishaji zingesababisha mwili wao ulioachwa kwenye chumba chao cha kulala kuungana na roho yao ambayo iko nje ya miili yao. Matokeo yake wangeanguka. Ndio maana tunasikia hadithi za wachawi kuanguka. Ni kwa sababu mwili wao uliokuwa umeachwa chumbani kwao umeungana na nafsi yao iliyokuwa imeachwa nje ya mwili wao. Idara ya kwanza ya uchawi ni ile ya fundi mitambo. Unaweza kujiuliza, ni nini umuhimu wa fundi mitambo katika ulimwengu wa nyota? Kweli, katika ulimwengu wa roho wa wachawi kuna ndege na magari.
Lakini ndege za wachawi ni tofauti na ndege tunazoziona katika ulimwengu wa mwili, hasa mwendokasi. Ndege zisizoonekana za wachawi huruka kwa kasi ya mwanga au kasi ya mawazo. Lazima uelewe kwamba mchawi anaweza kusafiri kutoka Afrika hadi Amerika na kurudi kwa dakika chache. Kweli, wachawi walio katika uchawi wa kimataifa husafiri dunia nzima kuroga na kuharibu watu. Ndio maana wanahitaji ndege, lakini ndege za Astra, yani za nje ya mwili, na magari ya wachawi husafiri kwa kutumia njia maalum na zilizowekwa na huongozwa na nyota hadi mahali pao. Ni wakati ndege ya nyota inaruka juu ya makanisa na nyumba za Wakristo, ndipo huchomwa moto. Ndege ya Astra inaporuka juu ya kanisa, kuna uwezekano wa kupigwa na moto, kwa sababu makanisa na nyumba za watoto wa Mungu ni mahali ambapo maombi hupanda na kupanda mbinguni. Nyumba za watoto wa Mungu pia ni mahali ambapo maombi huenda mbinguni. Ni mapito ya maombi wakati wowote ndege za ajabu zinaporuka juu ya njia hizi za maombi, huwashwa na kuvunjika. Baadhi ya ndege hizi zinaharibiwa na malaika walinzi wanaowatunza watoto wa Mungu. Kwa hiyo kuna wachawi ambao kazi na wajibu wao ni kutengeneza ndege za Astra na magari ya Astra, yani ya nje ya mwili. Lakini wacha nikujulishe kwamba magari haya ya Astra na ndege ni vitu vya kuchezea wakati wa mchana. Ni vitu vidogo tu kama vile vinyago, lakini usiku vitu hivi vidogo hugeuka magari na ndege. Wachawi ambao ni makanika hawaui watu katika familia au mazingira yao. Wamepewa kazi ya kuvuruga maisha ya watu. Wamepewa jukumu la kuzuia maisha ya watu. Unaweza kuwa na mchawi katika familia. Anaweza kuwa sio wa kuua watu, lakini utagundua kuwa hakuna mtu anayefanikiwa katika familia. Wanawake hawataolewa, wanaume hawapati kazi. Wachawi ambao ni makanika usiku ni wachafu mchana. Kuna wachawi sio wachafu kila wakati kwa sababu ni makanika. Idara ya pili ya uchawi ni ile ya madereva na marubani. Hawa ni wachawi wanaoendesha ndege za Astra na magari ya Astra usiku. Marubani na madereva wengi katika ulimwengu wa uchawi ni watoto. Mtoto anapoingizwa kwenye uchawi, watamfundisha kuwa dereva au rubani. Ndio maana ni vigumu kwa watoto hawa kuacha uchawi, na kazi ya marubani hawa wakati wa mchana ni kueneza uchawi miongoni mwa watoto. Idara ya tatu ya wachawi inaundwa na wapishi. Ni wachawi ambao kazi na wajibu wao usiku ni kuwapikia wachawi wenzao nyama ya binadamu na nyama mbalimbali. Mkusanyiko wa wachawi daima ni kama sherehe. Wanacheza, wanakula nyama ya binadamu na kufanya ngono za jumuiya. Wapishi hawa wa Astra wana wajibu wakati wa mchana. Kazi yao ya kwanza ni kuwafanya watu wale chakula cha binadamu kwa siku. Wengi wa watu wanaoishi duniani tayari wamekula nyama ya binadamu. Wachawi hawa wamepewa uwezo wa kubadilisha nyama ya binadamu kuwa nyama ya wanyama na samaki. Kusudi la kula chakula cha binadamu ni kubadilisha hali ya mioyo ya watu. Kazi ya pili ya wapishi hawa ni kuharibu vifaa vya kielektroniki katika nyumba zao na kusababisha kusambaratisha maisha ya wanadamu. Idara ya mwisho ya wachawi ni idara ya uchawi na wanga. Hawa ni wahalifu, ni wauaji na wamejawa na kiburi, kwa sababu wanafikiri kwamba wanadamu wa kawaida ni duni kwao. Ni lazima tuelewe kwamba wakati wachawi wanapowapooza na kuwanyonga watu usiku, si lazima wawe katika nyumba ya mwathirika. Wanaweza kuwa mbali na bado wanaweza kufanya kitendo cha mauaji. Malaika waliniambia kuna njia za kuwatambua wachawi. Wachawi ndio watoa habari wetu wa ulimwengu wa giza.
Wana tabia ya kutaka kujua habari ndogo kuhusu maisha ya watu. Wanataka kufahamu mambo yanayoendelea katika maisha na maelezo ya watu. Wana roho ya udhibiti. Ishara ya pili ni hii: kabla mchawi hajaja kukunyonga usiku, angekuja kwanza kupima roho yako mchana. Inabidi ya kupime na kubaini kama wewe ni roho dhaifu au mwenye nguvu. Akiona wewe ni roho dhaifu, atajaribu kukutawala mchana kabla ya kuja kukunyonga usiku. Mara nyingi wachawi wanaposhindwa kukushinda usiku, watakuchukia mchana. Shughuli za wachawi huanza usiku wa manane, wakati mapepo yanapokuja kuwaamsha kwa ajili ya kukimbia kwenda angani. Kukua katika ulimwengu wa wachawi ni kupitia dhabihu za wanadamu, yani kafara za wanadamu. Daima huwauliza watu hawa kutoa kafara za watu wanaowapenda kama baba zao na mama zao. Na sasa tutaangazia kuhusu ulimwengu wa mwisho, yani ulimwengu wa 7. Tulipowacha ulimwengu wa 6 wa Shetani, tulifika kwenye ulimwengu wa 7 wa Lucifer. Niliona wanaume na wanawake. Wanaume na wanawake hawa walikuwa wajawazito na wananyonyesha. Nilihisi baridi na hofu. Nikamuuliza yule malaika, imekuwaje watu wana mimba na wananyonyesha katika ufalme huu? Malaika wa Bwana wakacheka, wakaniambia, hawa si wanadamu, hawa ni mashetani. Wao ni walinzi wa Lucifer. Wanakuja duniani kujifurahisha na kulala na wanaume na wanawake katika ndoto. Matokeo yake wanapata mimba. Mashetani huizuru ardhi kila usiku na huwasumbua wanaume na wanawake katika ndoto. Watu wengi huamka wakiwa wamechoka kwa sababu ya unyanyasaji huu. Kitakachofuata ni kwamba wahasiriwa wataanza kujiona wakifanya mapenzi kwenye ndoto. Pepo wa kiume anapomnyanyasa mwanamke duniani, pepo huyo wa kiume atachukua jukumu la kubeba ujauzito huo katika ulimwengu wa roho, lakini mwathirika wa mwanamke wa kibinadamu bado atasikia athari ya ujauzito huo. Mashetani haya yatabeba mimba na kuzaa mtoto chotara. Watoto hawa hawatatumia muda mwingi wa maisha yao katika ufalme wa 7 wa Lucifer, kwa sababu wao ni sehemu ya pepo na sehemu ya wanadamu. Wangepelekwa kwenye ulimwengu wa 2 wa Shetani, yani milki ya Solomoni. Nilisema waganga wa kienyeji na wachawi wanakuja hapa duniani. Yule pepo ni Dr. Solomon. Atasambaza watoto hawa kwa madaktari wa tiba asili, yani waganga wa kienyeji, ambao watawapa wanawake wanaotafuta watoto. Malaika wa Bwana alisema, kuna kiwango katika ndoa ya kiroho ambapo mwenzi wa kiroho ataanza kuonekana kimwili. Pepo wa kike anaweza kumgeuza mwanamume kuwa mwanamke katika ulimwengu wa roho. Matokeo yake mwanamume ataanza kujiendesha kama mwanamke. Kisha malaika wa Bwana akanipeleka kwenye kiti cha enzi cha Shetani. Nilishangaa kumwona akiwa amekaa kwenye kiti cha enzi kilichotengenezwa kwa mifupa ya watu, na alikuwa na minyororo miguuni. Hapakuwa na utukufu wowote. Nilimuuliza malaika wa Bwana, kwa nini Shetani ana minyororo miguuni mwake? Je, wewe ndiye uliyemfunga? Malaika akasema, Benjamin, hatuna nguvu za kutosha kumfunga Shetani hivi. Ni Bwana Yesu Kristo alipokufa msalabani alimuondoa na kumfunga Shetani hivi. Ibilisi amevuliwa nguvu zake msalabani, akifuta ile hati iliyoandikwa ya kushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui wetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akiisha kuwavua enzi na enzi, akiwafanya kuwaonyesha hadharani, akiwashangilia ndani yake. Na tutaishia hapo. Huo ndio mwisho. Ubarikiwe sana. Kuwa tayari na kujiandaa. Yesu Kristo anakuja sasa.
epuka kuzimu kabla hujafa. Na huo ndio mwisho wa ushuhuda wa ulimwengu 7 za shetani. Ushuhuda kutoka kwa Brother Benjamin Kikamona wa huko DRC Congo. Ni ushuhuda wa kweli kabisa ambao umeandaliwa ama kubadilishwa lugha na mtumishi wa Mungu Moses Magabe. Mimi niliyekuletea ushuhuda huu, msimuliaji wako, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza ukanifuatilia pia kwenye Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Mhariri wa sauti katika ushuhuda huu ni David Robert. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote utazipata katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promova TV, PROMOVER, Promova TV. Promova TV pia inapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, tutafute kwa jina hilo. Lakini kwa mawasiliano zaidi, unaweza ukatutafuta kwa namba hizi: kujumlisha 255766294335 au kujumlisha 255784074462. Asante sana kwa muda wako, asante kwa kufuatilia. Tafadhali hakikisha unasambaza ushuhuda huu kwa watu wengine wengi kadri uwezavyo, na Mungu atakubariki sana. Uwe na siku njema. Kwa heri kwa sasa. Promova TV, a home of testimonies.